alipohama bwana mtume Muhammad wa kiswa cha hijra ambacho julikana katika Uislamu, alipoingia katika mji wa Madina, na ndani ya mji wa Madina kulikuwa na Mayahudi matumbo matatu yametangulia kuishi pale, kwa kisa ambacho tutakieleza, Banu Quraidha na Banu Qainuqa na Banu Nadhir. Mtume alipoingia katika mji wa Madina ikawa hana budi aidha aipatie mgongo Al-Kaaba aleke wapi? Kudsi. Ama aleke Al-Kaaba aipatie mgongo Al-Kudsi. Na kibla ambacho kwamba kilikuwa bado chiko chaendelea watu wakisali waelekee huko ni Al-Quds Sharif. Ilikuwa na Mtume Muhammad haina budi lazima aleke Al-Quds Sharif. Al-Aqsa. Bimaana sala za Waislamu ilikuwa hazi sihi, hazi kamiliki mpaka waleke Al-Aqsa. Kadhia ya Filastini isiwe mbali kwa sisi Waislamu. Tusighafilike nayo. Tusisahau. Chache wa jambo ni kuiombea Mungu sehemu kama ile, na huku ukiumwa kwa yale ambayo yaendelea sehemu kama ile. Mtume Muhammad asema man la yahtamma bi amri almuslimin falaysa minhum. Ikiwa wewe huna hamu na mambo ya Kiislamu na ya mambo ya Waislamu, basi wewe usijihesabu kwamba wewe ni katika Waislamu. Ikiwa utasema wale wana madhambi yao, wana nini wale Filastini, mbona wateso namna ile, shauri zao na dhambi zao, wewe hamu yako ni ile ardhi, ardhi mubarak. Mbona Yahudi afanye madhambi makubwa kama yale sehemu kama ile, kisha wewe uliobeba la ilaha illa Allah hata usikireketo, hata usiumwe, hata usipeleke maapizo kuwaapiza watu kama wale, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.